Mimi leo najisikia na hii. Hii ndio nataka nitengeneze pole pole vizuri. Alafu niingie huko kwa gym. Taka tuka playing bana nini? Ni mwili yangu sio mimi. Ninajisikia na hii ka something. Wacha sasa ngoja. Nakuonyesha siri ya kutengeneza hii kitu. Eh? Kushinda 5-star hotel. Na ati hautaamini ngoja uone. Sasa mafuta inachemuka hapo, si ndio? Hii kitu tukatakate. Alafu weke kwa mafuta na mnajio. Ingine hapo pia. Hapo tutoe pieces tatu. Crucio. Tatu tengeneza vitu zinaitwa brisket. Brisket. Ona. Sasa kuweka tu kwa mafuta. Hivyo. Ona sasa. Niliwaambia kama mimi ni chifu kwa jamii bwana. Nini unataka kusikia? Hapo kuna manga na hii. Endelea, kitu tengeneze kitu. Wanakata kitungu kidogo kidogo. Nataka niweke hapo kazionea hapa. Kitungu kidogo kidogo. Yaani tunataka kuunda kachumbari. Hii kitu inakuwa mzuri sana. Na kachumbari ya perefere, dania. Sawa? Kachumbari ya dania, mimi ninatakaga kidogo kidogo na inakuwa smart yake ya Mungu. Kidogo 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 unarudia. Sana bila nakaa. Labu nachukua pilipili mbili. Moja ya red na moja ya green. Nyeisi. Tunataka kuzisila hikia kidogo kidogo kabisa. Kulia kidogo kidogo. Hii hakia bubu na hii. Woi. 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 Waja tu. Naona. Nganya. Sasa tuchukue nini? Dania. Luisi. Pole pole kidogo kidogo pia. Ngoja hii nataka itane. Nataka iwe mpaka itane golden brown. Yaani mimi nataka kukutengeneza brisket. Hapa kwa hapa. Hapa kwa hapa ukiwa hapa hapa. Kuna ya kitu. Hii tuweke hapa sasa. Tuweke hapa pembeni. Hiyo meiona. Hiyo ni kachumbari. Jamalisa. Tugeuse hii maneno kwanza. Wana hii meansa kutam brown. Saingine njini kikataa, unachukua na mkono. Eka.
Ona vile inatamu. Ona vile iko golden. Hiyo ndo kitu mimi nilikuwa nasema na ninataka. Sai. Ya, kijana na hiyo. Wewe pande ingine ukiweka lala na mgongo. Wewe geuka. Pia. Achana naye. Kamatu, tuweke pambe. Mutajua mimi kweli le, mina kuanga chief chef. Musionanga ati mimi ni mchezo mchezo. Mimi naweza kukuudia, mimi yae, mimi naweza kukuudia kitu. Hata ukienda, hata 5-star hotel. Ya Dubai, always kupata. Mimi juu. Unajua machefu wengi wanakujaga kuomba usi kwa mungu. Wananipi simu, wanani WhatsApp na wapea. Na nina pia nanga tu kure hiyo usi. Sato nona niko tu life monaona. Sida nganyani, na sina chuki, na sikiki mutu, sina uwifu. Na ndio manake mwenye simu mungu anasiti kunibariki. Kyo mina patiana, given free, give free. Haya. Sasa nyanya akachumbari anatakaka makato kia. Kidogo kidogo tukusaini fine tune. Ndio manake tumixi vizuri pamoja. Ya kukulia hii. Hero leo ni leo. Natengeneza kitu hatari jawai kutengenezwa. Unaona nimemaliza. Sasa tunaweza kuchanganya. Mona. Changanya tu. Nakuja hapo karibu kukuonyesha kachumbari yetu vile iko. Hiyo ndio simple method ya kutengeneza kachumbari ukiwa pale nyumbani. Angalieni. Siniko salama. Sini metosa mboga ama sijatosa. Aya. Bas. Tunataka kukula sasa. Hapana enda mbali. Ona tu. Vile kimetamu. Ni ndugu yangu kazi kugeuka. Saidi. Kama ni ya nakusuia. Na hii sista yako hapa. Nataka kujua kripsi. Kripsi. As. Kwa sababu umeitwa. Habungoje kidogo tu. Naweza zima moto. Ana kama siko tayari. Haya. Haya, ero. Maja na mwagika wacha mimi nianze tu saa hii. Ya. Kawa wacha mchezo. Kawa kukua kula. Saa hii niko njaa mbaya. Kawa. Ule kuja. Kabo. Mafuta kidogo tu. Na mwaya palo. Na inaitwa dressing. Weka kwa iyo. Wewe mafuta moto. Kabo. Kabo.
kamera hapa. Karibu wakurugenzi. Karibu tukule. Haji, hey, hero, hero chumbi. Bas. Hana chuma. Crips quill. Sarensiwachi.
Mm-hmm.